Meanwhile, advertisers zetu wa leo ni classicnation.com, yeah. Ni platform ingine noma sana ya watu wote ambao wanatafuta kitu entertainment, whether unatafuta ngoma, music, or you are looking for stories, articles, or music reviews, or what. classicnation.com ni platform poa, na Ben sijui utatuambia nini kuhusu classicnation.com. classicnation.com ni platform poa sana, najua kuna wasanii wengi hapa nje, mkitaka kurekodi wa ngoma, mkitaka kuuza ngoma, mkitaka kutrainiwa on how best to be an artist, vile unaweza jikari forward, ukitaka to market ngoma yako, ukitaka PR, trainings, everything iko ndani ya Klassik Media. Na usisahau pia, this is Klassik.